was better to wallow. I swallowed my pride and admit my life was feeling so hollow, and I couldn't handle it. So I called a couple of friends and a caring specialist. Hello. And I talked to all of my problems till they started to shrink a bit. Sawa, ndi kwa posa isa hii. Ile bizi ni kwa na kushopi. Hii boxa ni ya nani? It's yours. Hii boxa si yangu wewe. Maybe ni grandma by mistake kwa handgun. Oh, wewe fastisha, basi tafutia yangu. Fastisha. Go serious? Yeah. Hii boxa pia si yangu. Itakuwa ya nani mwingine baby ni yako? I make sense unaweza anua boxa ya kwanza na wanue boxa ya pili. Maybe this is your box. Hii boxa ni ya nani? Ni yako babe. Nataka uniambie ukweli. Hakuna vile unaweza nunua boxa mbili hazifanani na useme ni zangu. Hata kama niko na haraka, lazima uniambie hizi boxa ni za nani. Inakaa hiyo mwezi ni siku kuwa kuna vitu zikuwa zina happen hapa. Hii boxa ni ya nani? It's yours. Acha kunipima. Mimi sina boxa kama hii. Niambie ukweli. Sawa. Unapikia simu, chukua. Chukua simu. Hello. Babe, ile box yangu niliacha huko Nairobi kwa poa. I don't know wrong number. Okay, baby, let me explain. Babe, I can't explain here. Of course you need to explain. It's been a month now, babe, and I'm chakua around. So, babe, okay, I'm sorry. Unajua tena kosa cha kusema. Mimi na work overnight, na work naenda sijui masafari zingine. Baby, I'm sorry. Sisi tunakuwa sorry. Me, I'm working hard for you. Kila kitu, mimi nakuprovide kila kitu. But you went away for a month. Ingefanya so, nini? So, hiyo ni justification. Nilienda, lakini hiyo ni justification. Si ndio? Ulikuwa unataka nifanye baby a month na haukukua. Oh, nilikuwa nataka ufanye. So, what did you do? Ulifanya nini? Ulifanya nini? Sina kuuliza. My friend came over and you're like, "Chase the boxes up." Your friend. I'm sorry, babe. Your friend. Your male friend alikuja kwa nyumba, akakuja na akaacha boxa, kumaanisha alikuja mkafanya maneno, akachange. Si ndio? Juu nilikuwa nimeenda, si ndio? Baby, I'm sorry. Yani, unajua kitu nashangaa. Mimi nilikuwa Mombasa for 1 month, si ndio? Yeah, and that's for not. So, huwezi vumilia Mombasa. Sasa hii sema kama sasa hii nikienda US for 1 year, huwezi vumilia. Mimi yani mimi mwenyewe mimi najinyima. Wasichana niko na around kwa wasichana, but najaribu ku avoid. But wewe mwenyewe 1 month, 1 month. It don't happen again. Sawa. Wajua, mimi sitaki kushinda tukisumbuana. Nataka kufanya aje? Ni simple. Wewe, chukua nguo zako. Sikia, chukua nguo zako, enda kwa huyo, mwenye mlikuwa na yeye, mwenye uwezi vumilia, cause I need to go to work. Sometimes itakuwa naenda 2 months. Only God knows how many times umekuwa ukinicheza. Baby, I'm sorry, it won't happen again. Okay, nimekusamehea, Rosavi, nimekusamehea.
chukua nguo zako, uende kwa huyo mwenye uliona ni better kuniliko mimi na kwa kiahadi. Eh, fanya aje, enda kwake. Toka. Rose, I said out. Rose. Rose. Don't irritate me. Tafadhali toka. Tafadhali toka. Toka, Rose. I'm sorry. Rose, toka. Toka. Toka, Rose. Mimi sasa ni maneno. Babe, I'm sorry, babe. Babe, I'm sorry. It happened tena. Baby, please forgive me. Babe. Toka. Babe. Kuna wanawake wanakaaje? Mtu unafanyia kazi. Kini sawa tu. Hizi boksa sijui niende nikaziuze at least nisikuwe nimeenda loss. Even when it's awful, still easier than committing. Babe. Yes? I got a surprise for you. What? Do the hard work of fixing all of the broken pieces out of play. Oh, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help. I'm super. Eh, no me beba. Eh, check it. Kuja nizuze bana. Hey, huyo manzi. Hey, chuma. Angalia hapo. Brother, hapo ulichagua. Babe, yes. Kuna mwanaume pale nyuma alikuwa ananisumbua. Nani huyo? Ule mwenye ako na ile gari ya white. Hata karibu aniguze. Nani? Ule mwenye ako na gari ya white. Huyo. Enda piga mtu bro. That's my babe. Brother 20. Enda piga mtu brother. Enda piga mtu. Piga mtu brother. Piga mtu brother. Bye yako. Babe, send you. Ogojea. Unasema unakuja kunichapa. Hii ni maneno ya wanaume, ogojea. Sina ubaya. Nilikuwa nauliza kama kuna ploti za kukomboesha. Mimi nikiate hapa. Ni nini unainteract? Siacha kwanza tumalize. Toka hapa. Sasa sikiza brother. Mimi nataka umrembo. Si hivyo. Wewe huyu ni bibi yangu. Wewe. Mimi unajua naweza fanya jambo. Mimi nishafanya jambo na nitachukua mwanamke wako. Na iwezi ende. Utaona. Si lakini beba kuna gari, bye. Ah, pana mimi nikuja. Mtafute magari wewe. Eh, nimekwambia wewe. Hata maybe nitakumlia. Wanaume hamna gari, mnasumbua rembo huku kwa nini? Wewe. Nimekwambia uende. Mimi usikie wewe. No. Hello guys, my name is Andy and we want to subscribe to this channel.